Ngokwane wando ba Bombangi village. Bombangi village. Ego toka township. Ward Nyamira County. Nyamira West County. Mogirango constituency. Aga town karanya na sema kia koro. Senya township. Bombangi. Bombangi. Yotari town ime. Aga town karanya. Yani bona Bombangi akuna ka village. The next no Bombangi ne town. The next place is CBD Nyamira. Uskini town. Oh. Ujeskani township. Bombangi. Lakini township Talia, ward. Na boko nganya uchi. Mombora enda igoro. Aye. Bada alima. I think. Senya mira. Takundi geri kaka ploti gaga aki ni chembo yene. Ege domo kueva. You see, let me tell you. Investors wakisi. Nyamira bago. Nintwe. We worked very hard in Nyamira to kanyo achivas to kato kukurama limo kusomu. I agree. Muka evanka. Tari kutokeva. Ndoli kwa ni bori mbori. No, agree. Forget about it. Let me tell you the reason why. Yeah. Watu wa Nyamira wa invest in Kisi. It's not because they are not able to sell land. It's not about that they didn't want to invest in Nyamira. It is because of infrastructure. Yeah. Infrastructure. Kisi town ya basonge wa meto kare. Kisi. Infrastructure was higher. Ilipata maji, ilipata barabara. Sewage. I tell you. Sewage inere Nyamira. So umuntu what did you what is Nyamira? Gravitation. The yeah, sewage. So in case of attraction, the sewage lazima ikuje Kisi. Lazima uanze fresh. Si eti kuje Kisi, unaanza fresh kujenga. Kuje Kisi, unaanza fresh kujenga. Ndio maana nataka watu wawachane university waende polytechnic.